Ramadhani kwa heri, nyoyo za umia. Geni mwema wa heri, tulikuzoea. Kwa heri wetu hubi habibu. Kalbi laka muhibu, huba la yabidu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibu ustadha, niko huku jikoni. Shukran, Allah yubarik. Karibu ustadha. Mbona mapema jikoni? Namwandalia mgonjwa, tena unampelekea, twende. Ala, una mgonjwa, yaugua nini? Anaugua kisukari, ameugua kwa muda mrefu. Na unajua sasa shida yake ni kwamba kila baada ya masaa mawili atakaa na meze dawa. Alafu tena wajua ustadha ashakuwa mtu mzima tena, haizi kufunga. Ah, huyo ni katika wale ambao kwamba wamepewa ruhusa kula mchana wa Ramadhani, na wala hatakuwa ni mwenye kukidhi wala kulipa fidia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujisikiaje bibi? Alhamdulillah. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa shifa. Kuugua ni kawaida ya mwanadamu, na huko ndiko kutahirishwa na Mwenyezi Mungu. Inshallah, la basan tahurun inshallah. Amin, amin inshallah. Bibi, nakuletea maziwa na matunda, utakula kidogo alafu baadaye nitakuletea dawa. Sawa, acha tuende sebuleni. Alafu alafu. Ustadha, twende sebuleni tukaendelee na mazungumzo yetu. Allah yubarik. Amin. Na ustadha, karibu tena, jihisi uko nyumbani. Ukija kama hivi unasikia raha kwa sababu najua nitafaidika na wawili watatu. Ustadha, nikiwa pale jikoni umeniuliza swali zuri sana. Kwa nini kama natarisha chakula kama nimefunga? Ndiyo, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wengi wanajihimiza kukithirisha wema na kufanya ibada kwa wingi ili wapate kuvuna fadhila katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna wengine, baadhi ya watu wasioshurutishwa kufunga kwa sababu mbali mbali. Ustadha, labda kuweza kumtajia tu hawa watu ambao wataudhuru kutofunga katika mwezi wa Ramadhani, wataje ni kina nani, afu baadaye tutaweza kuchambua moja baada ya nyingine. Shukran tena. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yeyote yule ambaye kwamba atashuhudia mwezi wa Ramadhani kuandama, falyasum, ni juu yake kufunga. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tena katuambia kwamba faman kana maridan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, na yule ambaye kwamba ni mgonjwa au yuko katika safari, basi anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani madam ni mgonjwa, madam yuko safarini, kisha baadaye atakuja kukidhi zile siku, hesabu zipate kutimia, aidha siku 29 au siku 30. Tumemtaja mgonjwa ambaye yuko safarini, mwanamke mjamzito, mwanamke ambaye kwamba ananyonyesha, na tusimsahau mwanamke ambaye kwamba huwa katika ada yake ya kila mwezi, mwanamke ambaye kwamba anapata damu yake ya mwezi, pia mtoto ambaye kwamba hajabalehe, na vile vile ambaye akili yake haiko timamu, mwendo wazimu. Na vile vile mtu ambaye kwamba umri wake umekwenda sana, ikiwa atakuwa ni mwenye kufunga, ile kufunga itakuwa ni mwenye kumdhuru, akawa ni mwenye kudhoofika zaidi kwa sababu ya umri yake. Dini ya Uislamu ni dini nyepesi sana, kama vile alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu yusra, dini ni nyepesi sana. Na vile vile amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna kudhuru nafsi wala kupanga kudhuru nafsi nyingine, la dharra wala dhirara fil Islam. Hakuna kudhuru wala kudhuriana katika Uislamu. Kwa hivyo hawa ambao kwamba nimewataja, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amewapa fursa ya kula mchana wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani
kuna na wale ambao kwamba watafaa kukidhi zile siku zipate kutimia hesabu ya aidha siku 30 au 29. Na kuna na wale ambao kwamba hawafai kukidhi, yani wamepewa tu ruhusa wawe ni wenye kula mchana wa Ramadhani. Naam. Shukrani sana kuweza kuorodhesha na watu. Labda tukianza kuchambua moja baada ya mwingine, tuanze na huyu amesema ni mzee. Kulingana na mtu amesema ni mtu mzima. Ni swala gani ama kiegezo gani tutaangalia tuseme kwamba huyo ni mtu mzima? Tunaangalia tu umri au tunaangalia maumbile? Kwa sababu kunaangalia kuna wengine labda ni kijana labda miaka tu 30 ama 40, lakini kwa sababu ya shida ya maisha ama kulingana na ugonjwa au hata mihadarati mwili wake umeanza kudhoofika, hali yake inakaa iko tofauti. Ukimwangalia utasema ni mtu mzima kwa sababu mwili wake umedhoofika. Je, mtu kama huyu anapata ugumu wa kutofunga ama lazima huyo umri wake uko kiasi gani? Mtu mzima tunayemzungumzia hapa ambaye kwamba ameshurutishwa kula mchana wa Ramadhani ni yule ambaye kwamba umri wake umeenda sana. Mtu ambaye kwamba akiwa atafunga kwa sababu ya umri atadhoofika. Ambaye kwamba umri wake umekwenda sana na ikiwa atakuwa ni mwenye kufunga atakuwa ni mwenye kudhoofika. Huyo ndiye yule yule ambaye kwamba ameshurutishwa kula mchana wa Ramadhani. Kumbuka umri wake umekwenda sana. Amedhoofika physically, amedhoofika, and then again katika akili yake pia anakuwa ni mara akili yake iko sawa, mara nakumbuka kama amepiswa. Kwa hivyo huyo ndiye mtu mzima ambaye kwamba ameshurutishwa kula mchana wa Ramadhani. Naam. Na labda ustadha, kuna watu wengine ni watu wazima, ukiangalia umri umeenda, afya yake imedhoofika, lakini ni ushindani, anakwambia lazima nifunge. Sasa mtu kama yule utamlazimisha kufunga ama utamlisha kwa lazima? Huwezi kumlisha kwa lazima. Ikiwa ile kufunga haito mdhuru, basi mwacheni afunge. Jambo ambalo kwamba tunafia hapa ni ile kufunga iwe inamdhuru. Ikiwa inamdhuru, basi mtamshurutisha kula mchana wa Ramadhani. Na ikiwa haimdhuru, basi mwacheni afanye ibada yake. Madam anahisi kwamba ana nguvu yake, hadhoofiki, mwacheni afunge. Naam. Naam, shukrani sana. Kwa hivyo tuseme ameshafunga labda huyu. Mzee umri umeenda sana. Hawezi kufunga. Labda sasa ni njia gani ataweza kukidhia ile Ramadhani? Kulingana na baadhi ya wanaosoma dini wanasema kwamba yatakana alipe kibaba. Kiwango cha kilo moja na nusu cha chakula. Kana hicho ndio kiwango kilichowekwa. Na kuna wengine wanasema anaweza kulipa kibaba lakini lazima pia alipe katika zile siku ambazo ameacha. So ustadha, labda unifafanulie ni njia gani nataka nafanye? Kuna kukidhi na kulipa fidia. Kwa yule ambaye kwamba ni mzee sana na tuhofia kwamba akifunga afya yake itazidi kuzoroteka. Mgonjwa ambaye kwamba ni mgonjwa sana, terminally or chronically ill. Mwenda wazimu, hao hawatakuwa ni wenye kukidhi. Hawa hawatakuwa ni wenye kukidhi kwa sababu ya hali yao ilivyo. Ama kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kukidhi, kwa mfano mwanamke mjamzito akishajifungua ile hali imeondoka ya ujauzito. Mwanamke akiwa katika hedhi atakapokuwa ni mwenye kujitahirisha ile hali imeondoka. Mwanamke mwenye kunyonyesha hanyonyeshi daima miaka miwili au mwaka moja na na kisha ile hali itakuwa imeondoka. Huyu kama mwanamke aliye na mimba, mwanamke ananyonyesha, mwanamke aliyekuwa katika hedhi baada yao kula mchana wa Ramadhani kwa sababu ya ile hali yao, sasa baadaye hapa atakuwa ni mwenye kukidhi. Atakuwa ni mwenye kukidhi zile siku, awe ni mwenye kufunga na kuzilipa zile siku idadi ipate kutimia kama alivyosema, aidha 29 au siku 30. Ama kwa yule mtu ambaye kwamba anafaa kutoa fidia ni yule ambaye kwamba hana nini, hana hamu ya hana nguvu ya kufunga baadaye ya kuja kukidhi kwa sababu ya hali yake ilivyo. Sasa kwa mfano mtu ambaye kwamba ni mgonjwa sana, ni mgonjwa sana kisha kata tamana uhai. Huyu ndo yule atakuwa ni mwenye kufanya nini, kutoa fidia, yani kumlisha maskini. Kumlisha maskini, na yule maskini ambaye kwamba anafunga anapata thawabu zake, na yule anayemlisha vile vile anapata thawabu zake. Sijui kama tumeelewana. Naam. Naam, sawa, tumemalizana na labda tuseme mtu mzima. Tuingie kwa mtu aliyesafiri. Naam.
Ustadha, mtu msafiri ambao anapata udhuru kutofunga ni mtu aina gani? Ni labda anaenda safari ya muda mrefu ama ni safari ya masiku? Ni njia gani ama utaratibu gani unaangalia kwa ule msafiri ambao anapata ule udhuru asiweze kufunga? Kwanza, kwa msafiri vile vile inategemea nia yake. Kuna na yule aweza amua tu kusafiri kukwepa ile kufunga kwa kuwa atakuwa ni msafiri. Nia yake hapa si sawa. Huyu afaa kufunga. Msafiri ni ule tayari yuko barabarani, yuenda. Na mwendo wa safari yake iwe ni for mathalan kutoka hapa mpaka Mombasa, Nakuru, mji mwingine mbali na mji wake. Ikiwa mimi naweza toka hapa na kwenda Nakuru na naweza kufupisha sala, nikaunganisha sala, basi mimi ni msafiri, nitakuwa ni mwenye kula nini? Mchana wa Ramadhani, baadaye nitakuwa ni mwenye kufanya nini? Kulipa. Fa mathalan nakwenda mimi Mombasa. Vile vile nitakuwa ni mwenye kufanya nini? Kula mchana wa Ramadhani na kisha nitakuja kukidhi idadi ipate kutimia. Lakini ikiwa msafiri mwenyewe anahisi ana nguvu, hatodhoofika katika safari yake kwa sababu ya kufunga, basi Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwambia awe ni mwenye kufunga, hapati makosa. Lakini bora ikiwa atakuwa ni mwenye kuacha kufunga kwa sababu ruhusa amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msafiri ni ule ashaondoka, sio kwamba najitayarisha kuondoka baada al-fajr na nia ni kabla fajr. I mean baada al-fajr. Sasa wewe unafaa kufunga ukiwa safarini, ukiwa ni mwenye kuhisidiki katika safari yako, ndio utakuwa ni mwenye kufanya nini? Kufungua. Lakini sio kwa kuwa kesho nakwenda Mombasa, basi na mimi kesho siamki na saumu. Kwa kuwa kesho nakwenda zangu Nakuru, nakwenda Kisumu, sifai kufunga. La. Madam utatoka kwako baada al-fajr uwe na nia ya kufunga, na ukifika kule fabiha ni'ma, una saumu yako alhamdulillah. Saumu ikiwa utakuwa umedhoofika ukavunja, pia hakuna makosa. Hii ni amri, kumbuka, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aidha aweza kufunga msafiri au asiweze kufunga, lakini ahsan awe ni mwenye kutofunga kwa sababu ni amri amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usawa, lakini ukiangalia kwa sasa nchi ya kusafiri imeweza kufupishwa. Naam. Tuseme kwa mfano ndege. Naam. Na hizi treni ambazo zatumika. Kwa hivyo safari ambayo kwa chukua masiku ama masaa labda zaidi ya 10 na imefanya kama kwa dakika. Naam. Sasa mtu kama yule ndio yuenda mbali kutoka mji mmoja hadi mwingine, lakini ile muda umefupishwa. Aweza kufunga, aweza kutofunga. Kumbuka hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aweza kufunga, asiweze kufunga. Ikiwa atakuwa ni mwenye kufunga, hajakosea, atapata ajira yake. Na ikiwa ataamua kutofunga madam ni msafiri, basi vile vile hana makosa. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe kujiangalia, safari yangu inshallah itakuwa ni nyepesi na nitakuwa ni mwenye kufunga, sawa sawa, safari yangu iwe nyepesi isiwe nyepesi, madam mimi ni msafiri, sitakuwa ni mwenye kufunga. Hana makosa. Naam. Bado tukizungumzia huyu msafiri, naam, kwamba hii ni mada pana katika huu safari, msafiri. Mfano, ustadha, umetoka mji tuseme wa Mombasa, naam, umefunga, waelekea mji mwingine ambao utachukua muda hatua, labda ukifika na mji mwingine masaa yanatofautiana. Labda ukitoka huku umefunga, ukifika kule bado watu wanaendelea na saumu. Sasa huyu alofunga ameamua atafunga kama nguvu zake zinamruhusu. Sasa atafaa aendelee pia kufunga au itabidi afungue sasa na wale watu kule wanaoelekea? Ikiwa atakuta watu katika ule mji anakokwenda, amefika amekuta bado watu wanafunga, bado na yeye awe ni mwenye kufunga. Na ikiwa atakuta watu wamefungua, itakuwa yeye ni mwenyeji ashafika, basi atakuwa ni mwenye kufungua na saumu yake itakuwa ni mwenye kukubalika. Naam. Shukran sana ustadha, wallahi nimefurahi sana kwa ujio wako, nimejifunza mengi kwa sababu ya kuja, kwa sababu kuja kunisalimia ustadha. Lakini una muda umeyoyoma, wacha nikamwangalia mgonjwa, alafu inshallah tutaendelea na mazungumzo, ukija tena siku nyingine. Wacha nikusindikize ustadha. Shukran. Ramadhani kwa heri, nyoyo za umia, geni mwema wa kheri tulikuzoea, kwa heri wetu hubi, wetu hubi habibu,
قلبي لك محب حبا لا يبيد رمضان كحرم.